Kakamega County imefanya ile kitu. Jumapili hii tarehe 13 Agosti, kwa mara ya kwanza kwa TV Station 5 na Radio 10 za Magharibi mwa Kenya, tunakuletea mahojiano ya moja kwa moja na gavana wa Kakamega County, Mheshimiwa Fernandez Barasa, kwenye State of Kakamega County kuhusu utendaji kazi wa serikali ya gatuzi la Kakamega. Jumapili hii kuanzia saa moja usiku kupitia TV Magharibi, Tandao TV, Nyota TV, West TV, Pendo TV, Sasa Radio, West FM, Radio Isukuti, Sema Radio, Ingo FM, Most FM na Radio Mambo. State of Kakamega County imethaminiwa na serikali ya ugatuzi ya Kakamega. Tukutane kwa TV na radio zetu saa moja usiku Jumapili hii.